gani aje? Hiyo hapa ni Singida Plus au sio? Leo tuko na Hussein Machozi pande fulani hivi, mita fulani hivi amazing. Tumekutana naye tukaona sio mbaya kama tukipiga naye story mbili tatu. Nafikiri tuko namfahamu sana, moja kati ya wasanii ambao wametamba sana na ngoma nyingi kali. Kipindi hicho wengine nilikuwa bado tuko wadogo, lakini ngoma kali sana, lakini bado zinaishi mpaka hivi leo. Inakuaje brother? Poa vipi? Safi, misha vipi? Kama kawa. Bado tumekufumania mitaani kwetu hapa, naona misha nyingi sana, au sio? Hapa mtaani kwangu sio kwenu. Okay, hamna shida. Basi naomba nikuulize maswali mali matatu. Swali la kwanza, nafikiri watu wengi wanafahamu kwamba umekuwa ukiishi pande za Italy kama sikosei. Lakini pia kumekuwa kuna vuguvugu nyingi ambazo zikiendelea kuhusiana na masuala ya ubaguzi wa rangi. Lakini pia moja kati ya watu wamekutana na hii kasumba, na wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekutana na hii kitu, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kipinga sana swala la ubaguzi wa rangi. Je, una kitu gani cha kuzungumzia kidogo tu kwa haraka haraka kuhusiana na hili swala, labda limekuwa affect vipi, na una kitu gani cha kuzungumza kuhusiana na ubaguzi wa rangi? Okay, hii kitu nadhani iko dunia nzima kwa sasa, na nadhani mmeona watu weusi wanavouliwa America, wanakufa. Tumeshaizoea by the way, ndio maana bado tuko huko, tunaishi, tunapambana nao tu, hakuna jinsi, kwa sababu sidhani kama unaweza ukaangalia mtu ananibagua anafanya nini, ukirudi nyumbani kwako umepata pesa yako, umefanya kazi yako, utawaza ubaguzi. Ukiwaza ubaguzi, basi ina maana umeshiba wewe, rudi Tanzania, umenielewa? Kwa hivyo mimi kwangu, mimi kama mimi sipendi watu wanavyobaguliwa, lakini no way out. Lazima nitafute riziki yangu iko wapi, hata kama kuna ugumu wa kiasi gani. Kwa hivyo ubaguzi upo na umeniathiri sana tu, kiasi kwamba siwapendi wazungu. Yaani kukutana naye mzungu hapa anajiachia kwetu huku, mimi nakasirika. Yaani na mind naona huyo anafanya nini? Yaani tukiwa kwao kule watu wanatunyanyasa, wanafanya nini? Lakini tukiwa huku wanatuchukulia kawaida. Wanatuona sisi wenyewe wakiwa huku sisi tunawachukulia kawaida, tunawapenda na nini? Lakini hawa si watu. Ila sasa tunafanya nini? No way out, hatuna jinsi. Yaani wenyewe wanatuona sisi kama wanyama fulani, lakini ni kitu ambacho hakipo. Si umenielewa? Hakipo, na wenyewe wanajua kwamba sisi ndo watu, yani sisi ndo watu kabisa. Sielewi kwa nini wanafanya hivyo. Lakini tunaishi nao. No, hatuna jinsi. Yaani mimi nirudi Tanzania kwa sababu nabaguliwa? Kama mtu kanitemea mate usoni eti ni mind. Wakati mimi niko najua malengo yangu hayajakamilika, natafuta riziki yangu iko wapi. Siwezi kuja kupambana na watu nitubu huku. Nitaitafuta ya kwangu hata kama kuna ugumu gani. Yeah, ni kweli. Na hapo kwenye masuala ya ubaguzi, labda wajua wasanii wengi sana wakuwa kienda nje ya nchi, labda wako Italy, wako Paris, wako wapi, wamekuwa wakitagi sana yale maeneo ambayo wanakuwa wanazunguka sana katika posti zao katika mitandao ya kijamii. Lakini kwenye peji yako Instagram ni picha moja tu ambayo umeandika location kwamba hapa ni Milan Italy, lakini picha zingine zote ulizoposti kwenye barafu, kwenye nini, umekuwa so mtu wa kutagi maeneo ambayo upo. Sawa, wasanii wengi wakienda kule wanapenda wakipiga picha wanatag maeneo ambayo wapo, labda kwamba mtu yuko Paris, yuko wapi, lakini wewe ni picha moja tu katika page yako Instagram ndio umeandika kwamba bwana hapa ni Milan Italy location, yani umeone, lakini ni picha moja. Inakuwaje ni kwamba utaki na wewe kuwafanya kama vivutio vya kwamba unataka kuvimba kwamba niko sehemu fulani, au unaona labda ukiwatagi utakuwa umetangaza maeneo yao au utalii wao na nini, na wakati wanabagua na vitu kama hivyo, au ni kwa sababu gani mko utaki kutagi location ukiogo? Sitaki kutagi kwa sababu sio kwamba nawachukia ama na nini, hapana. Unajua ukitagi, unajua watu wa Singida sio washamba mjomba. Ushanielewa? Yaani mtu wa Singida sio mshamba. Kwa hivyo watu wote ambao wanaenda mbele wote ni wa Singida, wangekuwa watagi ile maeneo kwa sababu sio washamba, umenielewa? Wanaokwenda kule ni washamba, ndio maana wanakuwa na tagi tagi. Mtu akienda hata kidogo kaenda kanusa karudi ana tagi. Mimi naishi na lala na kama mwaka mzima ndio narudi nyumbani nasalimia, narudi tena na tena na tena. Sasa ni tagi ya nini wakati niko huko kila siku? Okay. Ushanielewa? Naona kabisa mazingira ya kila siku. Mimi namtagi nani? Natagi ili iweje? Itanisaidia nini? Okay, na umekuwa labda ukifuatilia comment za mashabiki zako labda kwenye page yako labda Instagram au? Yeah, nimefuatilia. Okay, nimeona sasa hivi katika page yako kuna vitu misaada mbalimbali ambayo unakuwa ukitoa hasa kwa wakazi wale ambao wako katika maisha ya chini kidogo.
Na unajua kutoa sadaka ile tunaita ni kama sadaka kwa kile ambacho umebarikiwa na unakuwa ukitoa kwa watu wengine. Je, hii imekaaje kwako? Ni unatoa labda kama ile ni kama shukrani, zawadi, sadaka au labda maana nimeona kuna moja kati ya shabiki pale alikomenti akaandika chawa, neno ambalo lilikuwa sio zuri na kuna baadhi ya mashabiki zako wakamjia juu sana ule jamaa pale. Wewe una hii unakuwa ukitoa kama misaada kama kurudisha ama umekuwa ukitoa tu kwamba uonekane na wewe umetoa au kwako imekaaje? Na watu kama wale ambao ukitoa misaada wanakuwa wakikomenti mambo ambayo kama wale ambao walikomenti chawa, una neno gani labda la kumwambia? Kwanza yule ambaye kakomenti chawa, nenda kwenye page yake. Alafu muangalie ni mtu kwanza utakuta kaposti vichekesho. Sio picha zake. Ushanielewa? Kwa hivyo unajua kabisa huyu ni mtu aina gani. Ama picha alizopiga kapiga na simu hata haina quality kabisa. Yaani anatumia sijui itakuwa ni simu aina gani. Umenielewa? Kwa hivyo yani huyo ni komando kwenye button. Ila so sio komando wa live kwamba mnaweza mkakaa mkaongea akakuita chawa. Yaani akutana na mimi hivi live ataniita bro. Okay, sawa. Kwa sasa hivi Singida kuna wasanii wengi, lakini mmoja kati ya wasanii ambao na brandi kubwa sana ni wewe. Sasa na kuna wasanii wengi sana chipukizi hapa Singida katika mkoa huu wa Singida, na wewe ni mwenyeji wa huku ama ni mzaliwa huku naweza nikasema. Je, unajua kizuri unasemaga kwamba support kile cha nyumbani. Unazungumziaje kuhusiana na swala la kusupport wasanii chipukizi ili mtu anatamani kuwa kama Hussein Machozi, anatamani kuwa kama wewe bwana Machozi wanansupport wenyewe hao wadogo wanansupport. Sasa hapo ndo sijajua. Nakupa sasa jibu ni kwamba hawa ni support. Kwa mimi namsupport vipi mtu ambaye anisupport? Najua kabisa kwamba mimi yani wanasema kwamba mcheza kwao utunzwa lakini nyumbani kwangu situnzwi. Ushanielewa? Kwamba nabii akubariki kwao. Kwanza hizo page za Singida tu hawa ni post. Wanampost surreal, ukimuuliza mtaa fulani umekaa fulani hawezi kujua. Lakini wanampost surreal utadhani amezaliwa Singida, ni kwamba yule ni kabila ya huko ila si ajui Singida hata kidogo. Wan tunaojua tupo tumezaliwa kuizo umeona hii nje ni kwenda mwingi hapo ndio umeshanielewa kila asubuhi yani kila asubuhi niko napiga ngwanda kutoka kule 77 umeshanielewa alafu eti unaniambia kwamba mimi yani unatengeneza peji mimi sio kama nataka nipostiwe lakini angalau kushow love kwamba huyu mtu ni wa huku post watu wako na wataka sasa na mimi natengeneza peji sasa ya Singida alafu na manage mwenyewe kudadadeki. Hapo unaniambia support na msupport vipi mtu wa namna hiyo? Ukute wewe mtu mwenyewe ana hasa anataka kutoka. Yaani kama huwezi kupambana ungana. Hivyo ndo tunavyoambiwa. Kama huwezi kupambana ungana. Ukishindwa kupambana nao basi ungana nao. Ukishaungana nao utapata mbinu za kutoboa. Yaani kama huwezi kupambana na mimi ungana na mimi nikufundishe tunapitaje. Kama huwezi yani kama unajifanya unapambana mwenyewe alafu unaita competition na mimi. Alafu bado yani unanuka maziwa kwenye industry. Sasa inakuwaje? Alafu wewe unatengeneza page unaposti yani upumbavu mbafu tu. Watu wenye mimi ndo Singida mwanangu. Yaani mimi ndo Singida. Sawa sawa. Okay, unajua wewe ulianza muziki zamani sana. Kipindi hicho nakumbuka way back mimi mwenyewe nilikuwa bado niko shule ya msingi 2005 2006 kama sikosei kule. Nyimbo zako nilikuwa tunaimba sana. Wewe ni msanii ambaye umekuwa ukiishi katika vizazi vile vilivyopita, ukaja hapa katikati na mpaka sasa hivi wewe unaita muziki wa kizazi kipya lakini umetoka mbali sana. Unazungumziaje maendeleo ambayo yanaonekana sasa hivi katika sanaa hii ya muziki? Maendeleo mazuri, lakini kuna baadhi tu ya figisu, lakini maendeleo ni mazuri. Na mimi mwanangu si unaona hata ngoma zenyewe sitoi sana sana. Ila zile zilizotoa zitaishi sana kwa sababu gani? Zilikuwa kali. Yaani sio kali, mimi mkali, mimi najua kuimba, mimi najua kuimba. Sawa bwana. Na wenyewe wanajua kwamba mimi najua kuimba. Ndio maana mtu anatoa ngoma katoa na mimi. Alafu Afrika Radio anasema bana hii, hebu chukua mzigo hapa zima ngoma ya Hussein Machozi paka ngoma yangu hii ndio uanze kupiga. Kwa sababu gani? Mimi mkali. Mshanielewa, mimi nuksi. Kwa hivyo ndio maana wanafanya hivyo. Wangekuwa wanaacha ni game iende iseme yenyewe. Ungeona balaa lake. Nakubali. Na hapo kwenye kutokutoa ngoma nyingi, sasa hivi umekuwa utoa ngoma nyingi ile back to back kama kipindi cha nyuma, lakini pia hata ngoma zako ambazo ukitoa ngoma ambazo umekuwa ukitoa uaga ukiposti kwenye page labda umesupport kidogo umefuta, yani uso mtu wa kuacha zile ngoma zako ziendelee kuisha labda kwenye page zako au katika mitandao ya kijamii kama wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya. Wewe unanifuatilia? Nakufuatilia sana. Ulishafuatilia ukaniambia bwana bro fanya hivi usifanye hivi? Hapana. Kwa nini usemi unaniuliza hapa sasa hivi? Niambie bwana bro, sikiliza, sisi tunataka ufanye hivyo, fanye hivyo. Yeye mnaangaliaga tu,
angalia kaposi kafuta kaposi kafuta ndo zenu ujane mimi nawasoma na wajua watoto wa Singida mimi si ni wangu na wajua nyie ushanielewa bahati mbaya mimi si wa Singida na mimi nafanyaga hivyo kwa maksudi na wajua ushanielewa najua mimi yani raia wakoje kwa hivyo kuonesha kwamba mimi sina njaa sitegemee muziki sitegemee shows unazoona ushanielewa mimi na posti nafuta kama ni ngoma utasikiza mimi na mwanamke wangu ndani na mwanangu ngoma imeisha mwanamke wangu mwanangu mashabiki wangu wakubwa ukimjumlisha na mamangu kuliko watu unaoona yani si babaiki si shuriki ushanielewa ndio maana naongea chochote kwenye interview yoyote na kwa mtu yoyote siogopi chochote ushanielewa kwa hivyo nyie fanyeni mnavyotaka hapa Singida ni zimeni kokote zimeni mwende mkazime lakini mimi still mimi ndo Singida yeah, yani mimi ndo Singida. Okay, nakubali. Sasa labda naomba nikuulize swali lingine kuhusiana sasa hivi kumekuwa kuna matabaka kwenye muziki. Kuna tabaka fulani, yani imekuwa kwamba wewe ukiwa tabaka hili ngoma zako zitapigwa huku, ukiwa tabaka hili ngoma zako hazipigwi huku, labda ukiwa upande huu ngoma. Sema tabaka. Tamka wewe mwanamume funguka. Okay, aye. Hey, kwa mfano labda kuna Wasafi, kuna Konde Gang, kuna Kings yeah. Music, umeone? Hayo ndo makundi ambayo yamekuwa yakitamba sana kwa sasa hivi yeah. na ambao yamekuwa na miemko sana ya mashabiki kwa sasa hivi. Kiasi kwamba labda ukiwa Wasafi utakuwa na chuki na upande wa Kings na chuki labda na upande wa Konde. Labda ukiwa Kings labda utakuwa na hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe unazungumziaje ya matabaka? Je, yanajenga muziki au yanabomoa? Na ukiangalia kwa makini sana ndio kwamba ukiwa labda Wasafi ngoma zako kwenye media hizi na hizi hazipigwi. Labda ukiwa Kings media hizi na hizi hazipigwi au ukiwa Konde media fulani na fulani hazipigwi. Wewe unazungumziaje matabaka haya katika muziki? Hiyo ni biashara. Na mimi sijai kuona kwamba ukiwa Wasafi upigwi yani upewe support na Kings ama ukiwa siyo Konde Gang upewe support na Kings. Yani siyo na Wasafi, yani hizo connection. Hiyo ni biashara. Hawa watu usifikiri hawali sana moja. Hawa watu wanaongea na kila kitu wanafanya. Mnachodanganywa ni nyinyi mnafumbo macho kwamba watu na beef. Kwamba media ndo zinadanganya. Sio media, nyinyi ndo mnadanganywa. Yani nyinyi mnakubali kudanganywa, mnaburuzwa. Ngoja nikupe mfano mmoja. Unamjua Kusaga? Eh, ndio. Unaijua Wasafi ni ya nani? Wasafi tunavyojua sisi ni CEO tunamjua ni Diamond Platinum zila kwenye masuala ya umiliki huko hatuwezi tukajua sana. Sasa fuatilia utajua. Unajua Radio Klaus ni ya nani? Inasemekana ni ya Kusaga. Ah, sio inasemekana. Wewe usianze kupindisha. Unajua Jembe FM ni ya nani? Hapana, sifahamu. Sasa fuatilia hiyo michakato, hizo chain yote paka mtu anayemiliki Harmonize, mtu anayefanya hivi na nini, mfanyakazi wa nani akapitia wapi, ndio utagundua hii ni biashara. Si beef kama mnavyodhania. Wacheni kuburuzwa, mnadanganywa. Hii ni biashara. Iko kibiashara. Kama mnaamua kufuata hivyo ilivyo, basi fuateni vile ilivyo ili biashara iendelee, ngoma ichangamke, muziki uchangamke na pressure, lakini msikubali kuburuzwa kiboya. Okay, sasa hapo kwenye biashara kwa mfano ni kitu ambacho kinaonekana dhahiri kwamba ngoma za Wasafi kwenye media za Klaus waga hazipigwi. Zinapigwa bwana, nani kakwambia zipigwi? Sikiliza vizuri, radio zinapigwa vizuri. Nani alikudanganya? Hapo katikati zilikuwa zipigwi. Hakuna, zinapigwa. Zinapigwa vizuri sana. Au sio? Eh. Haya, labda nikuulize swali lingine. Kwa sasa hivi mwanzo muziki ulikuwa ni kipaji. Lakini kwa sasa hivi unafikiri labda kwa ni watu wanaangalia kipaji au wanaangalia biashara zaidi katika masoko? Sio kipaji. Kipaji kishapita she. Yaani kipaji kwa hii bongo ishapita. Lakini mkwanja, kama huna mkwanja nenda kakate mkaa. Eh, kama una mkwanja nenda kakate mkaa. Lakini kama una mkwanja kaimbe. Asante. Una neno gani la kuambia labda mashabiki zako au labda machawa wengine au wanafiki ambao labda una kitu gani cha kuambia? Mimi nawapenda watu wote. Mimi nawapenda watu kwa sababu mimi mwenyewe najijua mimi nani. Mimi najiamini mi ndo komando unajua, yani mi siogopi. Unajua yani siangalii kuna chawa, sijui kuna mbu, sijui kuna siangalii, kuna kunguni sijui. Ninachoangalia mimi njia yangu hii hapa. Naifuata hii basi nitafuata hii sipindi. Na ukiona nimepinda basi unajua kuna tatizo, lakini njia yangu ni moja. Kwa hivyo wewe kuna chawa, kuna nani akikaa kwenye leli yangu lazima nimtoe. Umeshaelewa? Siogopi chochote, siofi chochote. Zamani ulikuwa ukisema ukweli unaambiwa wewe unataka muziki wewe. Ukidai cha kwako unaambiwa umedai cha kwako, subiri tunakuzima na unapotea ukweli. Wapo watu wanatubu Dar es Salaam pale, wanalewa tu. Stress.
Kwa sababu gani? Huko kuogopa ukiongea ukweli unazimwa ndio huko kumewakosti. Lakini mimi nizime unavotaka, utanikuta mjini. Unaendesha naendesha. Kudadadeki. Okay. Kumekuwa na maswali kidogo ambayo niliyapata katika baadhi ya mashabiki hapa na pale, hasa baada ya kusikika kwamba uko Singida. Kuna mchezaji anacheza under 17 timu ya Mtibwa anaitwa Lee Jones, ulimposti katika account yako ya Instagram na ukaandika young brother. Je, ni ndugu yako kabisa wa damu au labda ni ule mwana tumemwa kumsupport katika career yake? Yani mwana tena, wewe unajua utaipenda, umeshaangalia utaipenda ngoma yangu. Unakumbuka ile dogo alikuwa anabandika makaratasi hapo akakimbia? Sasa ndio Lee huyo. Huyo ni mdogo wangu kabisa. Huyo ndo Lee, mimi namuita Lee. Nyewe mnamuita nani? Ah, ndo tuna siku hizi unaitwa kwa jina la mtandaoni, ndo jina watu wanalokuita. Lee Jozi. Lee Bozi. Lee Bozi. Yeah. Mbona unakosea hata jina? Lee Bozi. Striker, yani mdogo wangu ule. Umeona kwenye utaipenda anabandika makaratasi afu mboto anamkimbize. Sasa ndo Lee yule pale, afu ndo kaa striker na anakuja. Mimi walinzingua kwenye mpira. Mimi walinzingua kwenye mpira nikaacha, nikaingia kwenye muziki kimetoboka, nimkatoboa. Ushanielewa? Sasa yeye amesetiwa tayari kwenye mpira na anatoboa. Yaani yule ndo bonge la striker baadaye. Sio baadaye, miaka kama miwili mmoja hivi utasikia balaa. Kwa sababu anajua na ana kila kitu. Kwa sasa hivi ni muda mrefu sana labda ulikuwa hujafika Singida. Kumekuwa unahisi labda Singida sasa hivi imebadilika au ni mambo ya tu yale yale? Imechange sana, imebadilika sana. Maendeleo ni makubwa, kwa hivyo big up kwa viongozi na kila kitu. Shalom sana. Shukrani sana kwa time yako brother. Haina noma. Haina noma. Pamoja. Bwana huyu anaitwa Hussein Machozi, mmoja kati ya wasanii ambao wametamba sana hapa Singida, Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla. Ametamba na ngoma nyingi sana. Leo tulikuwa tuko naye mitaa ya Singida ambapo ndo mitaa yake ya kujidai. Huyu ni mtoto, ni mnyampa hapa hapa Singida, au sio? Kwa hiyo tumepiga naye story mbili tatu. Nafikiri usisahau tu ku like, ku comment, ku subscribe na usisahau pia kusikiliza interview ambayo tumefanya na Hussein Machozi. Pia tembelea katika page zake, katika page yake Instagram anatumia Hussein Machozi 100, yani Hussein Machozi 100. Tembelea katika page zake, support muziki yake, cha nyumbani ndo kizuri zaidi. Tunaanza na nyumbani alafu tunakwenda sehemu nyingine, au sio? Naitwa Prince Khan behind the MIC, behind the camera tuko na Chambua, Kriva Chambua. Asante sana.